Giza, nisamehe kwa yote niliyokufanyia dadangu. Kweli ninajuta kutorudia tena. Hata akiwa ndani ya chumba cha kifalme, Freddy alihisi shauku na hofu zikimzunguka kama upepo wa usiku. Alikubali kufunga ndoa kwa shinikizo, lakini moyo wake haukuwa na utulivu. Ghafla, mlango ukagongwa kwa nguvu. Kivuli kikapita kwenye ukumbi wa giza, kimya kizito kikatawala. Ndani ya chumba cha Odama, mishumaa iliwaka kwa mwanga hafifu. Odama alimtazama Freddy kwa macho yaliyojaa mshangao na upole. Freddy, siku ile uliingiaje ndani? Na nilipokutetea kwa Kastori kuwa upo ndani sikukuacha humo? Aliuliza kwa sauti ya chini. Freddy akatabasamu kwa huzuni. Kwa nini uliingiza maisha yako hatarini kunisaidia mimi? Ulijua adhabu ya uongo ni kifo. Kwa nini, Odama? Maswali yale yalikatiza kimya cha chumba. Odama hakuweza kuvumilia tena. Machozi yakamtiririka. Nimemkumbuka dada yangu Adama, alisema kwa sauti iliyovunjika. Mapenzi yangu kwako hayawezi kufuta upendo wake. Kila tunachofanya kina kivuli chake. Freddy alinyamaza. Usiku ule haukuwa wa siri tu, ulikuwa wa maungamo. Nje ya mlango, mzee Kalinga alisimama kimya akisikiliza. Tabasamu la hekima likapita usoni mwake. Kazi aliyompa Freddy ilikuwa imetimia. Laana ya Odama ilivunjika, si kwa nguvu bali kwa toba. Alijua hatima ilikuwa lazima itimie. Akaondoka taratibu gizani, akiacha chumba kikiwa kimejaa ukweli na hisia nzito. Asubuhi ilipoingia, jumba la kifalme lilipambwa kwa maua na harufu ya mafuta ya thamani. Walinzi wakapanga njia. Watu wakakusanyika kwa shangwe na matarajio. Freddy na Odama wakafunga ndoa. Lakini kabla furaha haijakomaa, mlango wa ukumbi ukafunguka. Kastori akaingia. Pembeni yake Adama, akiwa mjamzito. Ukumbi mzima ukanyamaza. Odama bila kusita akapiga magoti mbele ya dada yake. Nisamehe kwa yote niliyokufanyia dadangu. Kweli ninajuta kutorudia tena. Nisamehe kwa yote niliyokufanyia. Adama akamuinua na kumkumbatia. Machozi ya furaha yakachanganyika na yale ya majuto. Wote wawili walikuwa wajawazito, mimba zao zikipishana kwa siku chache tu. Lakini Freddy hakuweza kustahimili. Macho yake yalikutana na ya Adama. Hofu, majuto, upendo uliochelewa. Bila kusema neno, akaondoka kimya kuelekea nyuma ya jumba. Mzee Kalinga akasimama mbele ya mfalme na malkia. Akasema ukweli wote. Alibadilisha akili ya Freddy kwa makusudi. Alimwongopea ili kumtenga na Adama. Ilikuwa njia ya kuhakikisha Odama anavunja laana yake kwa kukubali makosa yake. Alimaliza kwa kusema hata mimba ya Adama ni ya Freddy. Ukumbi ukalipuka kwa mshangao. Malkia kwa hasira akavuta upanga na kuuelekezea shingoni mwa mzee Kalinga. Lakini mfalme akanyanyua mkono wake. Acha, hapaswi kuhukumiwa hivyo. Badala ya damu akamwaga maziwa kichwani mwa Kalinga. Ishara ya heshima kwa aliyelinda himaya kwa hekima badala ya vita. Lakini moyo wa Freddy ulikuwa umevunjika. Alimuona Adama mjamzito. Alijua alikosea, alichelewa. Kwa hofu ya kumpoteza milele, akaingia usiku huo kwenye banda la simba. Walinzi walipofungua mlango, walikuta nguo zake tu. Simba hawakuonekana na damu haikuonekana. Freddy akatoweka. Siku zikapita. Adama akazaa mtoto wa kike, akamuita Merisa. Odama akazaa mtoto wa kike pia, akamuita Merinda. Lakini jina la Freddy likabaki kuwa fumbo. Himaya ya Mawanga ikatawaliwa na kimya kizito. Shujaa wao hakuonekana tena. Odama akaendelea kuishi, baadaye akaolewa. Adama akabaki mjane wa matumaini, akiishi kwa tumaini kuwa siku moja Freddy angerudi. Miaka ilipita. Upendo wa dada ulirejea. Chuki ikazikwa.
Lakini swali lilibaki hewani. Freddy alikufa au alichaguliwa na hatima kuwa kitu kingine zaidi ya mwanadamu wa kawaida? Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili usipitwe na hadithi zetu. Asante na karibu tena wakati mwingine.